she's awesome.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako toka usiku na hata asubuhi ya leo. Bwana, tumekuomba Mungu kwamba shauku ya mioyo yetu, umetupa mwaliko wa kuja ibadani, umetupa mwaliko wa kuja nyumbani mwako Bwana Yesu, na tukakuomba Mungu tukakuone katika ibada hii. Hakika Mungu, kutoka vilindi vya mioyo yetu tugeza kushika karatasi zetu na kalamu zetu Bwana, tukaandika katika dayari zetu ya kwamba ibada hii imekuwa ya kipekee sana kwetu, na kwamba Mungu umejibu maswali ya mioyo yetu na umetatua shida za maisha yetu. Baba mpenzi, Mungu wetu wa thamani, tunarudisha shukrani mbele zako Bwana kwa jinsi ambavyo unashughulikia watoto wako, kwa jinsi ambavyo Mungu unatatua shida zetu, kwa jinsi Mungu ambavyo unatupenda. Ulisema utakuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari, na hata hivyo Mungu hujawahi kutuacha hata mara moja. Lakini Bwana, twaweza kusema ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya kipekee sana kwetu, kwa kuwa Mungu imetatua shida zangu, na naamini imetatua shida za dada, imetatua pia shida za ndugu Bwana Yesu. Hebu Mungu mpenzi, neno hili Bwana lisiwe limeanguka katika udongo mbaya, lakini Bwana likawe limeanguka katika udongo mzuri, na litamea mche, na ule mche utatoa matunda, na litarudi likiwa na matunda mbele zako Bwana Yesu. Baba mpenzi, tuenda kufumkana mahali hapa Bwana. Tunaomba Mungu katoke pamoja nasi, katutangulie mbele Bwana. Mungu katuzingire kushoto na kulia, na nyuma yetu Bwana ukatufuate mfalme, kwa kuwa Mungu hatuwezi kutembea bila wewe. Baba, tunakabidhi yote ya usoni yaliyoko mbele yetu Bwana, tunaweka mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo, tukiombeana baraka mmoja kwa mwingine katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Jina Baba, tunapotoka